To all the family members, familia, duniani kote, ambao umehudhuria kongamano la Shinchonchi, ushuhuda juu ya unabii na utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu. Karibuni. Tunashukuru kukutana nanyi. Kwa majina ni Lee Chebong, mwelekezi wenyu leo. Kongamano la Shinchonchi imekuwa ikiendelea kwa miezi miwili tangia Oktoba, na imeweza kutafsiriwa kwa lugha kadhaa. Imepokea umakini wa wachungaji wengi na waumini duniani kote. Wachungaji kutoka makanisa wengi wameweza kupendezwa na mafundisho haya ya kitabu cha Ufunuo. Wameweza kututumia ujumbe na kwamba wangependa kushiriki neno hili la Ufunuo na pia kutia saini mkataba wa makubaliano na Shinchonchi. Tungependa kuwashukuru wote ambao wameweza kutupa msaada. Na kabla ya kongamano hili, tutaweza kuanza kwa maombi. Father God, Mungu Baba uliye mtakatifu, tunakushukuru. We give all thanks and glory to you. Tunakupa sifa na utukufu kwa kuturuhusu kuwa kimoja nasi kufungua kongamano hili la Shinchonchi, ushuhuda juu unabii na utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu duniani kote. Kila mmoja ambaye anahudhuria kongamano hili anajua Mungu na Yesu na pia matumaini ya kwenda mbinguni. Tafadhali kumbuka kwamba naweka moyoni kwamba kila mchungaji, wanafunzi wa theolojia na waumini wote wanatumainia kuingia katika ufalme na kujua kitabu hichi cha Ufunuo. Leo tutaweza kupokea Ufunuo 20 ambapo kiongozi wa kabila ambaye alipokea mafunzo kutoka mchungaji wa ahadi atashuhudia kitabu cha Ufunuo 20. Tunaomba kila mmoja ambaye atasikia neno hili na uhalisia wake akaweze kuelewa na pia kuweza kupokea neema na kukurudishia sifa na utukufu. Tunaamini kwamba utakuwa ni wakati ulio na neno na umejawa na baraka. Tafadhali kuwa nasi na upokee sifa na utukufu. Tunaomba haya katika jina la Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Amen. Tungependa kuwajulisha kwamba kongamano hili la Shinchonchi linazingatia sheria kali za Corona 19 na umbali wa kimwili. Na kufuatia Ufunuo 19 mahali tulipoachia, leo tutaweza kusoma Ufunuo 20. Ambapo mada iliyo na maroho za wafia dini na wale waliohudhuria ufufuo wa kwanza. Na nini maana ya ufunuo? Nini maana ya hukumu? Na wale walio na maswali kuhusu Ufunuo 20 wataweza kujibiwa leo. Sasa wacha tukaanze kumkaribisha kiongozi wa kabila la Yakobo, Lee Yangno, atakaye shuhudia neno hili. Amen. Hello. Wachungaji wote, waumini wote ambao wamehudhuria kongamano hili, nafurahi sana kukutana na nyinyi tena. Kwa majina ni Lee Yongdo, ambaye ni kiongozi katika kabila la Yakobo, mwanafunzi wa Yesu na mtoto wa Sebedi. Wakati uliopita tulijifundisha Ufunuo 19 na sasa tuangalia Ufunuo 20. Regarding the words of Revelation chapter 20. Today's lecture will be titled Mada kuu ni roho zilizokufa na ufufuo wa kwanza. Inafaa waumini wote waweze kujua. Si vizuri kujua haya. If you are
najua kwamba wachungaji wote mtasikiza, mwelewe na pia mfundishe waumini wengi vizuri kwa kuwafuata. Mada hii ni roho za wale waliouliwa na ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni akina nani watapatikana pale na itafanyika wakati upi? Kabla tuende kwa mada kuu, wacha tuangalie muhtasari wa Ufunuo 20. Matukio haya yanafanyika baada ya matukio ya sura 19 kufanywa. Matukio ya Ufunuo 20 yanafanyika baada ya warikwa kuwa katika karamu ya harusi. After the wedding banquet of spirit and flesh in Revelation chapter 19, the content of chapter 20. Wale ambao wakuabudu sanamu na roho za wale waliouliwa wataishi pamoja, wataishi kwa miaka 1000. For 1000 years. Na vile yatafanyika kwa miaka 1000, kuna kuhukumu baada ya miaka 1000. Kuna wenye watahukumiwa kwenda mbinguni na kuna wenye watahukumiwa kwenda. The following is a composition of Revelation chapter 20. Revelation chapter 20 consists of events. Haya matukio ya sura ya 20 yanafanyika baada ya matukio 19 kufanyika. Kuna joka anashikwa na kufungiwa, alafu kutakuwa na matukio ya ufufuo wa kwanza. Na haya matukio yatafanyika baada ya miaka 1000. Ni kuwa kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Na hii ndio itakuwa hukumu ya mwisho. Kuna wenye wataenda jehanamu na kuna watapata uzima wa milele. Chapter 20 of Revelation will be. Matukio ya sura 20 ndio inaonyesha itimisho ya kazi ya Mungu. Wacha tuangalie katika mstari wa kwanza na mstari wa hadi mstari wa tatu. Kwanza wacha tusome mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Ukisoma mstari wa kwanza inasema niliona, kumaanisha kuna mtu mimi mwenye aliona malaika akiwa na ufunguo na mnyororo. Huyu ni nani mimi? Tumejifundisha mara kadhaa huyu ni nani katika sura zote. Mwenye alisikia na kuyaona matukio ya ufunuo na mali yalifanyika. Ufunuo iliandikwa miaka 2000 iliyopita na mitume Yohana. Mitume Yohana aliandika haya maneno katika unabii, lakini aliona katika maono, lakini si uhalisia wake. Sasa wakati haya matukio yanatimizwa, si Yohana mtume anaona, bali ni Yohana mpya aliyeona na kusikia matukio yote na mahali yalifanyika na wakati yalifanyika. Ukiangalia Ufunuo 1:2 na Ufunuo 22:8-16, unabii ulioandikwa katika Agano la Kale yalitimizwa wakati wa kwanza, na Yesu alipeana unabii na yanatimizwa wakati wa pili, Agano Jipya. Yohana mpya aliyeona haya matukio yote na kuyasikia ndiye mjumbe wa Yesu ambaye ni mchungaji aliyoahidiwa kushuhudia uhalisia ya kitabu cha Ufunuo. Nitaelezea mambo kuu au maneno kuu katika Ufunuo 20. Wacha tuangalie haya. Ukiangalia haya vizuri, kuzimu ni mahali pa chini kabisa katika Kichina. Na hapa ni mahali shetani anaishi. Na ufunguo
kabla tuelewe, wacha tujue maana ya ufunguo. Kuna ufunguo katika ufunguo, kuna ufunguo wa kwenda mbinguni, kuna ufunguo wa kwenda jehanamu. Inasemekana kwa Biblia, siri ya Biblia imefichwa katika mafumbo. Ufunguo kwenda mbinguni ni kufungua siri za kwenda mbinguni. Pia ukisema ufunguo kwenda jehanamu ni kama kuwa na busara ya kujua mahali shetani anaishi. Kupitia ufunguo, shetani anashikwa na kufungiwa. Ufunuo 1:19, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu akona ufunguo. Na pia ukisoma Ufunuo 9:1, kuna nyota alipewa ufunguo na ukiangalia katika mada kuu, kuna malaika pia akona ufunguo na anamfungia yule joka katika shimo. Huyu malaika hajakuja na ufunguo pekee, bali akona mnyororo mkubwa. Alimshika na kufungia yule joka. Biblia inasema maneno yaliyoandikwa kwa Biblia lazima yatimizwe. Kwa hivyo Biblia lazima itatumika kushuhudia haya matukio yote. Then the dragon will not be able to escape and be bound by the testimony. Kushuhudiwa ndio kumaanisha kumshika yule joka. Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema kuna manduu wachache waliompiga na kumshinda yule joka kwa damu ya mwanakondoo na neno la kushuhudia. Wakati Adamu alifanya dhambi, Mungu alitoka duniani au ulimwengu, na shetani akawa ndiye anaongoza ulimwengu. Leo Yesu alionyesha Yohana mpya matukio yote na siri zote za shetani na vile amekuwa akiongoza ulimwengu kwa miaka 6,000. Sasa anapigana na kushinda shetani kwa kuwa na neno la ushuhuda. Wacha tuseme mstari wa 2 na 3. Akamshika yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi na shetani, akamfunga miaka 1,000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1,000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Amina. Joka anafungiwa kwa miaka 1,000. Kupitia kwa ufunguo aliye nayo malaika. Huyu joka katika Ufunuo 12:9 ameongoza ulimwengu, amepotosha ulimwengu wote. Huyu joka ndio nyoka. Ndio. Huyu nyoka anaonekana katika Edeni. It is a serpent in the Garden of Eden that appeared in Genesis chapter 3. And since this entity is called Satan or the devil, huyu ndiye shetani au joka. Is that it is Satan or? Pia huyu nyoka au shetani ni yule malaika aliyefanya dhambi katika Petero wa 2:4. Alikuwa kiumbe kilichoumbwa na Mungu na akataka kuwa Mungu. Angalia maneno vizuri tafadhali. Shetani amekuwa akifanya kazi tangia wakati wa Adam hadi wakati wa Ufunuo. Maanisha shetani muofu amekuwa akifanya kazi na wachungaji katika wakati wa kwanza. Ndio maana Mathayo 23 mstari wa 33 alisema Mafarisayo ni nyoka. Lakini wakati wa Ufunuo kuna mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 ambao ni waharibifu waliokuwa pamoja na shetani. Na hivyo ndivyo shetani amekuwa akifanya kazi kwa kila wakati.
Shetani ambaye amepotosha ulimwengu au mataifa wakati wa ufunuo atashikwa na kufungiwa. Na pia ukiangalia katika Luka 8:30 hadi 33, mapepo yaliuliza Yesu asiwaue bali awafukuze, kumaanisha shetani akushikwa mara ya kwanza, lakini siku ya pili, kwa kuja kwa pili, anashikwa na kufungiwa kabisa. Atafungiwa kwa miaka 1000. Anafungiwa. Kufungiwa ni kumaanisha atafungiwa na hakuna mwenye atafungua. Na pia kumtupa pale kwa shimo na kumfungia inamaanisha ni kumsimamisha asikuje tena au kuwadanganya watu. Kufungiwa katika shimo ni kumaanisha ataendelea kuwadanganya watu au ulimwengu. Lakini baada ya miaka 1000 atafunguliwa kwa muda mchache kuwadanganya mataifa. Basi atafanya mambo yapi baada ya miaka 1000? Nitaelezea katika mstari wa 7. Baada ya miaka 1600 iliyopita, Mungu aliacha ulimwengu kwa ajili Adamu alimzaliti Mungu. Na hivyo shetani amekuwa akiongoza ulimwengu. Lakini tunafaa tujue kwamba wakati wa kutimizwa kwa ufunuo, kuna mwenye anashinda aliyeahidiwa katika ufunuo. Alipigana huyu ujoka na kumshinda kwa akiwa na kwa damu ya mwanakondoo na neno la na haya mambo yote yatafika hitimisho wakati wa ufunuo. Mstari katika Ufunuo 19, hapo ndio uanzilisho wa Mungu kuishi au kukaa na wanadamu. Ufunuo 20:2-3 ni kuonyesha kumshika shetani, kufungia katika shimo na asiendelee kuwadanganya wanadamu tena. Wacha tusome mstari wa 4-6, ni kuonyesha ufufuo wa kwanza will be the contents of the first roho na mili kwa kitu kimoja. Wacha tusome. Kisha nikaona viti za vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hapo hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwanza, mstari wa 4, kuna wale wameketi katika viti vya enzi na hukumu. Mathayo 19:28, Yesu alipewa nguvu na mamlaka ya kuhukumu. Lakini pia akasema kwa wanafunzi wake, wakati kila kitu kitatimishwa, watakuwa pamoja naye kuhukumu makabila 12 ya Israeli. Lakini sasa hapa si Israeli iliyopita, bali ni Israeli mpya katika Ufunuo 7. Wakati wa kutimizwa kwa ufunuo, wale waliokaa katika hizi viti vya enzi, kwanza ni wanafunzi wa Yesu, wanakuwa pamoja na makabila, viongozi wa makabila 12 yaliyotengenezwa hapa ulimwengu. Roho na mili katika Ufunuo 4 watakuwa pamoja na watu, wamepewa mamlaka na Mungu ya kuhukumu. Watahukumu kupitia maneno yaliyoandikwa katika Biblia, kupitia Yohana 12:44. John 12:48.
Jambo lingine ni jambo la maana sana katika ufunuo wa leo. Watu sikize. Inamaanisha ufufuo wa kwanza. Wapi ufufuo wa kwanza? Na ni nani watakuwa katika ufufuo wa kwanza? Kwanza mstari wa 5. Ni wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na neno la Mungu. Kuna roho za wale waliokatwa, ni wale, ni zile roho ambao waliuliwa katika Ufunuo 6:9. Ni roho za wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Mili yao ikapotea, lakini roho zao zikaishi, lakini watafufuliwa tena. Wathesalonika ya kwanza 4 mstari wa 14 hadi 16. Yesu aliahidi hizi roho zitakuwa pamoja na Yesu. Hawa ni wale ambao wanaonekana Ufunuo 19 mstari wa 17. Ndio wale walioarikwa katika harusi ya mwana kondoo. Kwanza miongoni mwao wenye watakuwa katika ufuo wa kwanza ni roho za wale waliouliwa, na pili ni wale ambao hawakumwabudu sanamu wala hawakupata alama ya yule mnyama kwa nyuso zao au mikono yao. Katika Ufunuo 13 haya ndio tuliyoyasoma. Pale ni matukio ya uharibifu wa wale kundi la mnyama ambao waliingia katika hekalu la hema na kupiana alama, na wakastajabu kwa miezi 42. Saburi 49:20, mtu asiyeelewa ni kama mnyama. Watu wanaitwa mnyama, lakini mnyama inamaanisha yule ambaye aliharibu hekalu la hema, wale ambao walizaliti katika Ufunuo 12:13. Na sasa ili kundi la mnyama wenye vichwa saba ni wachungaji saba katika kundi la mafundisho, wakaingia katika hekalu la hema katika Ufunuo wa 13. Pia inaonyesha sanamu katika Habakuki 2 mstari wa 18. Kuna sanamu. Sanamu ni mwalimu anayefundisha uongo. Na hawa watu walikuwa wainjilisti 17 katika hekalu la hema. Na jambo lingine, kuna alama ya mnyama. Na hii alama ni 666, na uhalisia wake ni mnyama aliyetoka katika ardhi katika Ufunuo 13 mstari wa 11. Alikuwa na uongo wa shetani, na ndio maana anaitwa, alikuwa na alama 666, na ukweli wake ni shetani aliyeharibu hekalu la hema katika wakati wa Ufunuo. Na haya matukio yanaonekana wakati ushuhuda wa Ufunuo 13 ulipeanwa. Na ni wale ambao wakuabudu sanamu na huyu mnyama na hawakupata alama. Na ni akina nani hawa wanaishi? Kuelewa haya, wakati mtu anasema kuhusu hayo, kuna kifo cha kawaida na kuna kifo katika kiroho. Ufunuo 6, wale ambao walizaliti walijificha katika milima, na sura 8:9 waliuliwa thruthi. Wale ambao walibaki ni wale ambao walimshinda yule mnyama na alama yake katika hekalu la mbinguni katika Ufunuo 12:13. Na ni wale ambao walishinda wakakusanyika katika hekalu la hema la ushuhuda katika Ufunuo 15. Na pia Ufunuo 14 na Ufunuo 7, baada ya wakati ya uzaliti na kuharibiwa, wale ambao walipata mihuri
walikuwa makabila 12. Kwa hivyo, wacha tukaweze kuelewa vizuri. Ni akina nani watakuwa katika ufufuo wa kwanza? Si bali wajumbe 7 waliozaliti mnyama katika bahari, ambao ni kikundi cha wachungaji wa uongo wakaingia katika hekalu. Sio hao ambao watakuwa katika ufufuo wa kwanza, bali walikuwa wainjilisti 17. Lakini kuna wale ambao hawakusikiza mafundisho kutoka ili kundi, lakini walikuwa wale ambao walishinda katika hekalu la hema la ushuhuda katika Ufunuo 15. Hawa ndio wale ambao watapokea roho za wale waliouliwa, kumaanisha watapokea roho za wale waliouliwa katika mili yao, na watakuwa katika ufufuo wa kwanza na wataishi kwa miaka 1000. Kwa hivyo roho za wale ambao wanaishi kimwili sio wale watakuwa ufufuo wa kwanza, bali ya kwanza ni wale ambao wanaishi kiroho lakini miili haishi. Pia watakuwa wale ambao kupokea alama ya mnyama au kumwabudu yule sanamu. Kwa hayo yote, wakati matendo ya mnyama katika Ufunuo 13, hao watu hawakupokea na hawakusikiza mafundisho ya huyu mnyama. Basi watakuwa katika ufufuo na kuishi na Yesu kwa miaka 1000. Hao watu wote wako katika mili. Mili wataishi na Yesu kwa miaka 1000 aje? Katika huo muda wa 1000, joka atafungiwa na atakuwa anafanya kazi. Na baada ya miaka 1000, hao watu wataishi na watakufa. Yale tunafaa tukumbuke ni yale hao watu waliouliwa waliowapitia. Kwa hivyo hata sasa waumini wa leo tunaweza pigana shetani na tumshinde, na tukue uhalisia katika ufufuo wa kwanza na tuishi katika miaka 1000. Wacha niongee kidogo tena kuhusu ufufuo wa kwanza kulingana na Biblia. Ukiangalia maneno ya Yohana 11 mstari wa 25 hadi 26, Yesu alisema, mimi ndio ufufuo na mimi ndio maisha. Mwenye ataniamini hata akikufa, hata yule mwenye anaishi lakini aniamini hata kufa. Hii ni ahadi ya Yesu na uzima wa milele. Na Mtume Paulo pia alisema katika Wakorintho ya kwanza 15 mstari wa 51 hadi 54. Ukiangalia matukio haya katika mstari wa 42 hadi 44, si wale ambao wamekufa watafufuliwa, bali mwili unafufuliwa na kuwa mpya tena. Kumaanisha kufa, wale ambao wamekufa kimwili lakini wakati wa kufufuliwa kumekuja, Biblia inasema watafufuliwa tena. Sio kimwili, wale walikufa kimwili watafufuliwa mwili tena, bali ni kiroho. Kumaanisha watabadilishwa na kuwa katika maumbile ya Mungu. Wakorintho ya kwanza 15 mstari wa 51 hadi 54. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed in a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and will be changed. For the perishable must clothe itself with the imperishable, and the mortal with immortality. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality,
then the saying that is written will come true. Death. Haya tumeyaona katika Ufunuo. Yes, based on what we've read, when katika tarumbeta ya mwisho itapiwa, ndio haya matukio yatafanyika. Wale wanaoishi katika kimwili watabadilishwa. For when the perishable mwili unayokufa and the mortal with immortality, so that the saying that is written will come true. Utakuwa pamoja na roho za wale ambao waliokufa au waliuliwa, lakini yatafanyika katika wakati wa tarumbeta ya mwisho, na yatakuwa pamoja na itakuwa ufuo wa kwanza, na itakuwa ni maisha ya milele. Na hii yote itafanyika wakati tarumbeta ya saba inafanyika. Kuna tarumbeta saba katika Ufunuo, na ya mwisho itakuwa ni tarumbeta ya saba. Ufunuo 11 mstari wa 15 inasema sauti ya tarumbeta ya saba, ufalme wa dunia utakuwa ufalme wa mbinguni. Na Ufunuo 10:7, malaika alipopiga tarumbeta ya saba, siri ya Mungu itatimizwa. Na hapo ndio ufufuo itakuwa, na maisha au kuishi milele inaonekana. Wakati matukio ya Ufunuo yanatimizwa, watu wanakusanyika pale katika Ufunuo 19, ni mahali pa hekalu la hema la ushuhuda. Hawakupata alama ya shetani au mnyama. Na katika Ufunuo 20 ambao tunatifundisha leo, hii ndio inaitwa ufufuo wa kwanza. Na wakati huo kifo kitafika mwisho kuhitimisha au kuweka katika mutasari. Haya matukio yatafanyika baada ya matukio katika Ufunuo 19 kufanyika, na haya matukio yote yanafanyika ni katika hekalu la hema la ushuhuda. Na wale wenye watakuwa katika ufufuo wa kwanza ni roho na mwili. Roho ni roho za wale waliouliwa pamoja na roho za wale wanaishi na hawakumwabudu mnyama au kupokea alama ya mnyama, wakaingia, ndio wataingia katika ufufuo wa kwanza pamoja. Na wale wenye watakuwa katika ufufuo wa kwanza ni mili. Kwa hivyo ni baraka kubwa sana. Baraka ambayo watapata ni baraka ya kuishi milele. Na kumaanisha kifo itafika mwisho. Na kifo cha pili hakina nguvu juu yao. Nasema hivyo. Kifo cha pili inamaanisha ni ile kuteseka wakati mwili umekufa. Kwa sababu kuu, wale wenye watakuwa katika ufufuo wa kwanza na kifo cha pili hakina nguvu juu yao, walikuwa na neno la ushuhuda. Na katika Waibrania inasema hawa ni wale ambao wameandikwa neno la Mungu katika mioyo zao, na wanaelewa kitabu cha Ufunuo uhalisia wake, na hawa ndio watapokea baraka. Kwa hivyo wale wenye watakuwa katika ufufuo wa kwanza watakuwa makuhani na wataishi kwa miaka 1000. Kumaanisha hawa watu ambao watakuwa katika ufufuo wa kwanza wataishi kwa miaka 1000 katika mji mpya. Katika huu mji hakuna kifo, na wataishi kwa miaka 1000. Wako na uhusiano wa roho za Mungu. Samahani, roho za wale ambao waliuliwa. Wachungaji, waumini ambao mnasikiza hili neno leo, amtaki kuwa uhalisia wa ufufuo wa kwanza? Amtaki kupokea hii baraka? Katika kitabu cha Ufunuo, wakati na wale watakuwa katika
haya matukio, participants and the blessing to be received. Amutaki kuwa katika haya. So I hope that the words of ni wale ambao wamepokea muhuri wa Mungu, wacha tukapokea muhuri wa Mungu na tukaweze kuwa ukweli wa haya matukio katika Ufunuo 20 na tukaweze kuwa katika ufuo wa kwanza, wapate uzima wa milele na waishi kwa miaka 1000. In contrast, there are the rest of the dead. Na wacha tuangalie ni kina nani ambao hawatakuwa katika huu muda. Aya nitaelezea katika mstari wa 12. Mstari wa 7 hadi 10. Hadi 10. As the dragon is captured, yule joka aliposhikwa, he'll do the work of deceiving God, and kuna wale ambao watahukumiwa. Na hapa ndio naonyesha itatengana wale wenye watapata uzima wa milele na wale ambao wataenda jahanamu. Wacha tusome mstari wa 7 hadi 10. When the 1000 years are over, Satan will be released from his prison. And we'll go out to deceive the nations. Na, corners of the earth. Atatoka kuwadanganya, atataka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, nguvu na magugu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi la watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa. Joka atafungiwa kwa miaka 1000. Ukiangalia haya vizuri tumejifundisha katika Ufunuo 20. Huyu shetani anafungiwa kwa miaka 1000. Na wale ambao wataishi kwa miaka 1000. Kumaanisha shetani amekuwa akidanganya kwa miaka 1600 iliyopita. Wakati mwingine huu ni wakati wale ambao wataishi kwa miaka 1000, hii miaka ikiisha, 1000 ikiisha, shetani anafunguliwa. Na ukiangalia kazi shetani anafanya, inasema atawadanganya hata wale watakatifu. So then who are Gog and Magog that will be deceived? Kuna Gog na Magog ni wale ambao ni mataifa yasiyo ya Mungu. Alafu kuna wale ambao watakusanyika mahali watakatifu wa Mungu anakaa. Were the people who partake in the first resurrection mentioned? Ufunuo 22:14. Regarding the city, ni wale ambao wanaosha au kufanya mavazi yao kwa safi. Ufunuo 22:15 inasema kuna wale ambao wako nje ya mji. Mbwa, wale ambao ni waharibifu, wauaji. Kwa hivyo wale ambao wako nje ya mji ni Gogu na Magogu. Ni wale ambao si hawako pamoja kwa Mungu lakini wako katika kimwili. Kuongelea wale ambao wako nje ya mji kumaanisha shetani anawakusanya na kuwaweka pamoja hao wenye wako katika kimwili na wako katika Mungu na kutaka kuwapiga vita wale ambao ni wa Mungu, na ni wale ambao watakaa katika miaka 1000. Wapi huu mji? Na utaki kujua mji mahali huko? Wakati wa kutimiza kwa Ufunuo Mungu na mji dunia ya kiroho inakuja na kufanyika hapa ulimwengu, hapa duniani. Lakini hivyo huu mji lazima ukue katika hii dunia. Huu mji uko katika hii dunia. Na wale ambao hawako katika huu mji ni watu wa dunia.
mahali watu wa dunia wanaishi. Ufunuo 22 mstari wa 14 inasema katika mji na nje ya mji. Nje ya mji kuna Gogu na Magogu. Outside the city is God and Magog. Mungu ako kwa kundi lipi? Mungu ako katika mji mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Na hii mji, huu mji utakuwa pamoja na watu wapya ambao wako na neno. Dunia ya kiroho inakuja inakaa pamoja na hawa watu. Hawa ndio watu walikuwa na uhusiano katika Ufunuo 19. And at this wedding banquet, the birds gathered and also the flesh. Hapo ndio mahali roho na mili na kusanyika pamoja. Na hao ndio watu wana, watu ambao ni watu wa Mungu. Mungu wako huko, Yesu wako huko, malaika wako huko, roho za Mungu ziko huko na zinakuja katika hiyo mji, huo mji. To that millennial city, which is like a resting place. Katika huo mji Rosa, wale ambao waliuliwa na wale ambao wanaishi wataishi watakaa pamoja kwa miaka 1000. Katika huo mji hakuna shetani. Na kwa hivyo hakuna kifo katika huo mji. Na ndio maana wataishi kwa miaka 1000. Lakini wakati miaka 1000 inaisha, shetani atakuja na kudanganya wapi? Atadanganya Gogu na Magogu ambao wako nje ya mji. And surround the millennial city. To surround the city that God loves means to kumaanisha shetani atakuja na kuwadanganya wale ambao wako nje ya huo mji. Hao watu watadanganywa na shetani. Gog and Magog, who are deceived by Satan, will surround the. Lakini wakati huo moto utatoka mbinguni na kuwachoma wakula. Mili kama Gogu na Magogu au watu wote wenye wako nje ya mji watachomwa kwa moto. Sio hivyo tu, shetani ambaye anadanganya pia atawekwa katika moto na atachomwa milele na milele. Ufunuo 20 mstari wa 14 inasema. In Revelation chapter 20 verse 14, the place called the lake of fire and smoke. Mahali shetani atahukumiwa kwa moto, hiyo ndio sema kifo cha mwisho. Hapo ndio kuzimu. The second death is wakati mwili umekufa. That the soul receives after the body dies. Imeandikwa baada ya miaka 1000 Magogu na Magogi walio nje ya mji pia watahukumiwa. Pia shetani atahukumiwa maana aliwadanganya. Wale ambao wako katika mji, katika hiyo mji ya Mungu, hawawezi kudanganywa na shetani na pia hawatahukumiwa. Na ni sababu gani? Kuna wale ambao wanaelewa maneno ya Ufunuo kwa sababu wanajua na wanajua mahali Gogu na Magogu watakaa, na hawatadanganywa tena, hawatadanganywa tena. Wakati huo baada ya miaka 1000 joka ambaye alishikwa anaachiliwa na kufunguliwa kuwadanganya Gogu na Magogu walio nje ya mji na bali si wateule au watakatifu wa mji. Lakini wakati Mungu atahukumu, moto utatoka mbinguni kuwachoma wale watu Gogu na Magogu ambao waliodanganywa na shetani na watahukumiwa. Na pia shetani, Gogu na Magogu wanakuja baada ya miaka 1000, lakini watarudiwa na kuchomwa kwa moto na mili yao katika kimili. Ukifuata haya matukio kutoka mstari wa 11 hadi mstari wa 15, hata shetani ataisha. Gogu na Magogu watahukumiwa na wataisha. Inamaanisha nini? Ni kuhukumiwa kwa roho. Kuhukumiwa katika Ufunuo 20 ni tofauti na Ufunuo 6, Ufunuo 16
na pia Ufunuo 18. Wale ni watu ambao waliozaliti na wale walio haribu. Watatusome mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Nikaona watu wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu hawakuhukumiwa katika mambo yaliyo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa kuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kuna vasi kumaanisha ni wasafi, na pia ni nani analeta hukumu? Huyo ni Mungu. Katika hiyo njia kuna watu ambao walikufa wako katika kiti cha mbele ya kiti cha Mungu, na wanahukumiwa kulingana na matendo yake, kulingana na vitabu. Wafu ambao wanahukumiwa ni wale ambao walikufa kimwili tangu kuumba kwa ulimwengu. Na pia nasema kuna vitabu zinafunguliwa wakati wa hukumu. Danieli 7 mstari wa 10, vitabu zinafunguliwa wakati hukumu inaletwa. Na hizi vitabu ni vitabu 66, maneno ya Biblia. Na pia kuna kitabu ambacho ni kitabu cha uzima. Lazima ukwe umesoma vizuri wakati uliopita kuhusu kitabu. Unapoangalia sura 3, Ufunuo 3, 12 na 21, Mungu Yesu, dunia ya kiroho inakuja na itakuwa pamoja na yule mwenye ameshinda katika umuji. Mbinguni itakuwa mahali mwenye ameshinda ako. Mahali mwenye ameshinda hapo ndio mbinguni. Hapo ni hekalu la hema la ushuda katika Ufunuo 15 mstari wa 5. Mahali yule mwenye alishinda ako, hapo ndio mbinguni itakuja. Kuandikwa jina katika kitabu cha uzima ni kuandikwa jina mahali yule mwenye alishinda ako, kumaanisha wale wote ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima watakuwa pamoja na Mungu. Lakini wale ambao majina yao hayako pale watahukumiwa katika mstari wa 15. Baada ya miaka 1000, wale ambao walikufa watahukumiwa kulingana na matendo ilivyoandikwa kulingana na Biblia. Warumi 14 mstari wa 11 hadi 12 nasema, kila mtu atapiga magoti kumwabudu Mungu. Kwa njia hiyo, wakati wa hukumu itakuja, matendo yote yatawekwa wasiwasi mbele ya Mungu, na kila mtu atahukumiwa kulingana na yale yameandikwa katika Biblia. Ilivyoandikwa katika Yohana 5:29, wale wamefanya ya mazuri watafuliwa kwenda mbinguni, lakini wale ambao wako katika matendo mabaya watahukumiwa, kumaanisha roho zote watahukumiwa, wenye wataenda mbinguni na wenye wataenda katika moto. Kila mtu atasimama mbele ya Mungu. Bahari ilipiana wale waliokufa, gave up the dead that were in it, and death and Hades gave up the dead that were in them. Hawa ni waliokufa katika bahari na kina nani? In Daniel chapter 7 verse 3 and verse 17. Bahari inamaanisha ni dunia. The sea is referred to as a world. So it is the dead and the world. Inamaanisha kuna wafu ambao ni wa shetani
And it means that even the dead who belong to Satan, who is the ruler of death, kwa hivyo hukumu itafanyika baada ya miaka 1000. The judgment will take place. Na itakuwa hukumu ya wale watu ambao walikufa kimwili lakini roho zao zinaenda kuhukumiwa. Na wale kuna wanyama watatupo katika moto, bahari ya moto. Na hii ndio kifo cha pili. Na mbona inaitwa ni kifo cha pili? It's because it is the punishment of hell where the spirit is punished. Hii ni kifo wakati mwili umeisha lakini roho iko. Lakini pia hawa roho wote lazima watahukumiwa kulingana na matendo. Baada ya miaka 1000. Likewise, after 1000 years. Kuna hukumu ya mwisho wa Mungu. Gogu na Magogu watahukumiwa katika moto. Shetani pia atatupwa katika moto. Na watahukumiwa kulingana na maandishi ya Biblia. Watahukumiwa. Na hao watu watarushwa katika moto. So when this happens, kifo hakitakuwa tena. So then, na kutakuwa na uzima wa milele. So today, I explain matendo ya kumshika shetani na kufungia kwa miaka 1000. Na baada ya hayo kutakuwa na hukumu ya mwisho ya Mungu. Kila mmoja, hakuna mwenye alikuwa anajua haya, lakini wakati imetimizwa yote yatawekwa wasiwasi na uhalisia unaonekana. Na ndio mtu asiwe na danganya. Wacha tuelewe kitabu cha Ufunuo ndio tukaweze kuingia katika uzima wa milele. Kwanza natumai ya kwamba wachungaji na waumini wote mtaelewa vizuri, mwafundishe waumini. Kwa hivyo wacha nikaweze kumalizia. Joka ambaye amekuwa akidanganya dunia kwa miaka 6000 anashikwa na kufungiwa katika shimo kwa miaka 1000 ndio asiendelee kuwadanganya watu tena. Na hapo ndio wakati wa Mungu na mamlaka ya Mungu utaanzia. Mamlaka ya Mungu unaanza Ufunuo 20 ambao tumesoma. Baada katika miaka 1000 kuna ndani ya mji na nje ya mji, na kuna kazi ya kuingia katika ufuo wa kwanza. Wale ambao watakuwa katika ufuo wa kwanza ni roho za waliouliwa, na pia wale wenye wako katika kimwili ambao kupokea alama ya mnyama wakawa katika makabila 12, wakapokea muhuri wa Mungu, wakakuwa pamoja na Mungu, wakaishi pamoja na Mungu na wataishi kwa miaka 1000. Na baada ya hiyo miaka 1000, Gogu na Magogu na roho za wale ambao watu walikufa kimwili watahukumiwa. Na huu mji ni mji wa Mungu na wataishi kwa miaka 1000. Matumaini ya wanadamu au matumaini ya waumini ni kuingia mbinguni na kupata uzima wa milele. Wale ambao watakuwa katika ufuo wa kwanza leo, lazima tuweze kuona kwa mini, tukaweze kuelewa na kuamini hii ahadi, kuiweka na kuitunza. Hawa ndio watapata uzima wa milele na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Leo tumeongea kuhusu Ufunuo 20. Leo unabii katika agano jipya la Mungu na utimilizo wa kitabu cha Ufunuo imeonekana kupitia kwa mchungaji ambaye aliahidiwa na makabila 12 na chinchanchi. Hadi sasa wachungaji wengi, waumini wengi wamekubali kujiunga pamoja na chinchanchi ili kujifundisha ile neno. Kama unaelewa na kuamini neno la Ufunuo na ukiamini kwamba imetimizwa, lazima tukue kitu kimoja katika Mungu. Wachungaji wote ambao mmehudhuria, natumai kwamba tutakuwa kitu kimoja katika Mungu na Yesu na dunia yote, tukaweze kuwa kitu kimoja. Hii ndio dini ya ukweli.
Tunawati tumalizia hapa. Na pia, wata tupiga sauti, tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Asante sana kwa kusikiza hadi mwisho. Wata tukaweze kumaliza katika maombi. Baba Mungu, ambaye ni mumbaji, tunakushukuru sana. Father God, who is a creator, we truly thank you. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na neema yako. Tunakupatia nguvu na shukrani kwako. Umeweza kutimiza kitabu cha Ufunuo na kupeana uhalisia wake. Na sasa tunakushukuru kwa haya yote kwa sababu ya kutimizwa kwa kitabu cha Ufunuo kupitia kwa mchungaji aliyeahidiwa ambaye ameshuhudia matukio yote na yale aliyoyaona. For the whole world to hear. Kwa kweli tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya kuongoza wachungaji wengi waumini wote katika ulimwengu. Wakati uliopita hatukuwa tunakujua na ni nani ulikuwa wewe, lakini tunaomba uweze kutufanya tukaweze kuwa kitu kimoja. We cannot become one. Na kwa sababu wewe ni Mungu mmoja na Biblia ni moja, tafadhali kueni pamoja nazi na watu wote wakoweze kuelewa neno lako, agano jipya la Mungu ambalo limetimizwa leo, kuliweka na kukua nalo katika mioyo zao, ili tukaweze kuwa watoto wako wa kweli, tuingie katika ufalme wa mbinguni, tupate uzima wa milele. Baba Mungu, dunia iko katika shida na mapigo tofauti. Hakuna kitu ambacho tunaweza kutarajia bali neno lako. Tafadhali tuongoze na tusije tukatishwa, ali tukaweze kushinda hadi mwisho. Na Baba, tupatie nguvu ili tukaweze kuwa na amani, mamlaka na mali. Hakuna kifo, maana tutakuwa pamoja na wewe katika hii dunia. Baba Mungu, tafadhali kuwe pamoja nasi na tukaweze kuelewa haya maneno yote, ili tukaweze kuingia katika ufalme wako na kupata uzima wa milele. Na tunakushukuru kwa haya yote, na watu wote ambao wamesikiza hili neno, tafadhali tunakushukuru na tunakupa heshima na shukrani. Tunakushukuru na tunaamini kwamba uko pamoja nasi kwa jina la Yesu ambaye uko pamoja na sisi. Amina. Tunashukuru sana. Amen. Kama vile hema la Mungu inakuja kwa watu wa Mungu, chincha nchini makabila 12, nini ambayo inafanyika? Ni kwamba hakuna kifo, wala uchungu, wala kulia, wala huzuni. Kwa kuwa yale yamepita, ya kale yamepita. Na ni kwamba kazi ya Mungu ya kurudisha upya imeweza kutimia leo. Anasema kwamba yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Hii inamaanisha kwamba Mungu ndiye ambaye anatupa unabii na utimilifu wake. Kama vile ambavyo mmeweza kuona katika video hii, Ufunuo 21 itaweza kushuhudiwa wakati ujao naye Lee Ki-won. Tunavyo vifungu viwili ambavyo vimebaki, na pia tungewaomba uweze kuendelea kuona hadi mwisho. Na pia nitaendelea kuwaombea. Kongamano hili la leo limekuwaje kwenyu? Je, umepokea baraka? Ni kwa sababu mchungaji wa ahadi ambaye ana uwazi wa kuelewa kitabu cha Ufunuo na pia vitabu vinne vya Injili na pia Shinchonchi, tungeweza, tuna uwezo wa kushuhudia kitabu hiki bila kusita. Waumini wote wa Mungu na Yesu wanatumia Biblia sawa, na ambayo ni kiwango gezi chetu sisi wote. Shinchonchi imefunguliwa kwa kila mmoja ambaye anapenda neno la Mungu. Kama unalo swali lolote kuhusu neno hili la Ufunuo au Shinchonchi na mafunzo yake, wacha ukaweza kutufikia kupitia tangazo lililo mbele yako. Tafadhali haswa kwa wachungaji,
tunauliza wale ambao wangependa kutia saini mkataba makubaliano nasi wakaweze kutupigia simu. Taweza kumalizia kongamano hili kwa sala ya Bwana, yeye ambaye ameturuhusu kupokea neno la leo ambayo ni neno la kweli. Wacheni tukaombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Tusamee makosa yetu kama tunavyowasamee wanaotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na uweza na utukufu ni wako milele na milele. Ni amina. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Sasa tumefikia hitimisho la kongamano hili, shuhuda ya unabii na utumilifu wa kitabu cha Ufunuo, agano jipya la Mungu. Nawashukuru kila mmoja ambaye ameweza kuhudhuria kongamano hili hadi tamati. Amina. For staying with us until the very end. 진심으로 감사드립니다.